baba, sini wa baba, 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 jeshi ya baba, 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 sini wa baba, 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 jeshi ya baba. Tafadhali tutulie, tunaomba tusonge nyuma pale kwa sababu ya kufungua hewa. Rasta, naongea na wewe, songeni nyuma tafadhali. Songa tu, mheshimiwa Ukanga, naomba tu kwa heshima tusonge nyuma tufungulie hewa. Asanteni sana. Siku ya leo, nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kuja hapa. Na baba, hawa ni some of the victims ambao walikuwa affected. Hawa wenye wameketi hapa, wako 47 in number baba. Hawa ni wale ambao hawana mbele wala nyuma, hawajui penye waende, wakitoka hapa, hawajui wataenda wapi baba. Sasa, kwa 47, kuna wengine pia kwa hospitali baba. Alafu kisha kuna wale pia walichomewa vibaya sana lakini wako na relatives around wenye walienda kuishi nao. Kwa hivyo leo baba ako na utu zaidi kuona ya kwamba aje awaone. Na before baba waongeleshe nitachukua hii nafasi kupatia wawili. Nafasi mama mmoja na kijana na baba mmoja peke yake. Uongee dakika moja tu tafadhali alafu tuambie the way forward. Asante sana, karibu. Sasa nataka uongee, useme venye jambo ilikuwa, nini litendeka, kisha venye unataka usaidiwe na umepata usaidizi upi kutoka kwa serikali. So eleza ya hayo. Kwa majina naitwa Vincent Omondo, naishi Muradi. Moja tu siku hiyo ilikuwa Friday. Ongeza sauti kidogo tu. Naweza tu ongea. Pole, pole. Hiyo siku tukasikia gasi inanuka. Watu wakaambiwa watoka toka kwa manyumba. Tukiwa tunatoroka tu, tunakimbia kwa barabara, hiyo gasi karipuka. Hiyo nini yake ndo ilitupata, hiyo pressure ya moto. Si moto yenyewe ilitupata. Tukiwa tunatoroka kwa barabara, wengine waliumia vibaya, lakini tunashukuru tuko hai. Sisi ndo tumesaidiwa chakula, na mahali pa kuishi ndo hatuna. Juu kila kitu ilichomeka, hatuna pali pa kwenda sasa, ndo tuko tu hapa. Pole, pole sana sana sana. Wacha nipatie mama moja tena. Mami, wacha nikushikie. Na mimi naitwa Agnes Wanjiro. Mimi ni mkaaji wa Mrandi, mahali ambapo kulilipuka. Na nilikuwa na mbroti hapo, hata nilikuwa na kazi hapo. Kusangaza ni kwamba gasi ilianza na huko nyuma kwetu. Oroba Sunday tukaambiwa tutoke. Tulipotoka tu kufika kwa barabara tu hivi, mlipuko mkubwa ukakuja. In that process ya kutoroka, ndio nikakuja, nikachomeka na watoto wangu. Nashukuru Mungu kwa maana niko hai na watoto wangu, lakini nilipoteza kila kitu. Hata sahi kwa kulala nalala hapa kwa hall. Niliomba, niko na watoto watatu. Nalala hapa kwa hall, sina mbele wala nyuma, niko hiyo hivyo tu. Na niko peke yangu, I'm a single mother. I'm the way I am. Pole, pole sana mami. Pole sana. Wacha tupatie mama mmoja tena hapa. Naweza shika? Okay. Naweza? Okay, shikie. Mimi naitwa Lydia Waja. Hiyo siku venye kuli happen, mimi nilikuwa hapo kwa kazi. Nilikuwa hapo karibu, nilikuwa na hoteli. Sasa ndio tuliambiwa nini gasi ina leak. Ndio sasa tukaanza kukimbia. Fanya tuli kimbia ndio nichomekea kwa barabara. Lakini nichomekewa na kila kitu kwa nyumba kwa kasi. Hakuna kitu nilibakiza. Itoka na ile nguo nilikuwa nayo tu.
Pole mam, pole, pole sana. Wacha tupatie baba mmoja. Halo, mimi kwa majina naitwa Charles Waita. Mimi ninakaa karibu mahali hiyo kitu ililipuka. Huyo ni jirani yangu. Na hiyo siku wakati tuliambiwa gazi ina leak, tukajaribu kutoka kwa manyumba. Sababu moto ilikuwa inakuja kwa manyumba mahali tunakaa. Tukakimbia. Sasa tulikuwa tunachomekea kwa barabara kama tunakimbia. Na tunashukuru sana sababu tumeshughulikiwa matibabu kwa njia moja ama nyingine. Hata chakula hapa tumepewa. Na tulikuwa tunaomba serikali kama inaweza itusaidie sababu hatuna mbele wala nyumba. Niko na watoto wanne na bado wako shule na siwezi kumanage kuwalipia school fees. Nalipa at least 60,000 hii term. Hii term nalipa 60,000. Sasa mimi siwezi kumanage sababu bado nimeumia mgongo kila mahali kichwa. Na lakini tunashukuru serikali imetusukuma mahali. Asante sana. Wacha nipatie mami wa mwisho. Bwana asifiwe. Kwa majina ni Francisca Mdeu. Huyu ndio mtoto wangu mnamwona. Tafadhali vijana, tusonge nyuma kidogo kwa sababu ya hewa. Tusonge nyuma kidogo. Tafadhali vijana, hauwezi jifinya hivi na tuko na wagonjwa hapa. Tafadhali. Tuwe na utu. Tafadhali. Na tunyamaze, tafadhali tusikize hawa. Tunyamaze, tusikize hawa wagonjwa wetu, ma victims wakiongea. Huyu ni msichana wangu, wakati tulisikia hiyo mlipuko tuliamka mimi na huyu nikakimbia kama nimemshika. Mimi nikadhani wamenipata wako nyuma. Kumbe waliajwa. Sasa baadaye ndio nikaambiwa msichana ako nyuma amechomeka na baba. Na mimi sina mahali pa kuenda wala nyuma. Nisaidie. Asante sana mami. Sasa nataka nichukue nafasi. Mami, tafadhali. Unasukumana unataka kuingia wapi huku na unaona kuna wagonjwa hapa. Tusonge nyuma kidogo tafadhali. Lazima tukue na heshima na hewa safi hapa. Aya, asanteni. Sasa nataka nichukue nafasi bila kupoteza muda nikaribishe baba Raila Molo Odinga atuongeleshe. Karibu baba.